Naam, uhali gani na hujambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sedo TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii ninakuletea muendelezo wa kesi ya uchochezi inayomkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Sasa na kwenye muendelezo wa hii kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kumekuwa na mambo mengi ambayo yamejiri kwenye kesi hiyo. Sasa na mimi nitakupitisha kwenye moja ya matukio ambayo yametokea kwenye mwendelezo wa kesi inayomkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Sasa kulikuwa na majibizano ya baina ya pande mbili za wanasheria wa serikali na wanasheria wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambapo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ana jopo kubwa sana la wanasheria wanaomtetea. Takriban wanasheria 19 ambao wamejitokeza kwenye siku hii ya utetezi wa kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Lakini pia upande wa mawakili wa serikali walijitokeza kujibu hoja ambazo zililetwa na mawakili wa upande wa utetezi kwenye shauri hili. Sasa mawakili wa serikali wakiongozwa na ndugu Jobu Mrema, wakili wa serikali anasema shauri hili lilikuja tarehe 24 mwezi wa 5, na lilipokuja upande wa jamhuri uliomba ahirisho kutokana na mazingira yaliyojitokeza kutokana na mshtaki Tundu Lissu kutofika mahakamani kama ilivyotakiwa kufika, na jamhuri kuomba ahirisho ili kupisha mawakili kuongea na mteja wao ili kufika mahakamani na kusomewa hoja za awali. Hivyo baada ya utangulizi huo, siku ya leo upande wa jamhuri uko tayari kujibu hoja za upande wa utetezi na tuko tayari. Sasa wakili Mpale Mpoki ambaye ipo upande wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema sisi kwa upande wa utetezi tuko tayari, ila kuna preliminary issue moja lazima tuiseme, maana muda huu nyumbani kwa mshtakiwa polisi wamezingira na nyumba ya mshtakiwa lazima tuliweke sawa. Sasa hakimu anasema swala hilo tutalizungumza baadaye. Kwa sasa acha tuendelee na upande wa serikali wajibu hoja zao. Sasa wakili wa upande wa serikali ambaye anafahamika kama Jobu Mrema anaanza kwa hoja na anasema, hoja ya kwanza, upande wa utetezi ulipinga ahirisho. Tunaomba kusema kuwa msingi wa upande wa jamhuri kuomba ahirisho la siku 30 upo kwenye kifungu cha 225 kipengele cha pili cha CPA. Kwa kifungu iko shauri kwa siku 30 yuko nje ya dhamana, na Mheshimiwa Lissu alipata dhamana tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka huu. Hivyo tuliomba ahirisho hilo. Sawa. Sasa kesi ikaendelea kwa wakili Mtobesia ambaye anapita Kibatala, ambao wako upande wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, wakisema walipinga jambo hilo na ambalo liliomba, lakini sisi tunaomba kwamba mahakama itumie kifungu cha 225. Wao hawakusema wanaomba ahirisho la siku ngapi, kama wanapinga la siku 30. Anaingilia Kibatala, anasema anapingamizi na anasema nitaongea kwa Kiingereza kwa sababu hapa mabalozi hapa. Huyu Mrema wakili wa serikali anadanganya. Sisi kukataa ahirisho la siku 30. Tulitoa hoja za kisheria na sio maneno tupu. Mheshimiwa anasema Mrema zingatia hilo. Anaendelea sasa Jobu Mrema kuhusu jambo la mawakili kuzuiwa kumuona mteja wao, kuzuia wananchi kuingia Kisutu na kuwazuia ndugu kumuona mteja mahakamani. Majibu yetu ni kwamba tunaomba mahakama ipuuze hoja hizo kwa sababu moja, mahakama hii haina mamlaka ya kusikiliza hoja hizo kwa sababu zinahusiana na tuhuma zinazotuhumu baadhi ya watumishi wa umma kwa kuwa wamekosea katika utendaji. Sisi tunaiomba mahakama ifahamu kwamba kama kuna hoja inahusu tuhuma za polisi na watu wengine, basi wakachukuliwa hatua kwa kushtakiwa. Zero Reform Fatal Accident Miscellaneous Provision Act caption hiyo 310 ya mwaka 2022 pamoja na kanuni zake. Kwa hiyo kwa hapa tuache polisi waendelee na mambo yao huko, maana mahakama hii haina uwezo wa kusikiliza mambo yanayofanya sasa hivi polisi huko nje, acha waendelee tu. Kesi hii ikaendelea kwa kusema pia tunaomba kufanya marejeo ya shauri la Paul Kaunda versus Speaker wa bunge na mwanasheria wa serikali civil appeal. Mahakama ilisema maana ya judicial review, hivyo tuhuma kwa jeshi la polisi na magereza baadhi ya maafisa, hivyo mahakama isiingie kwenye mtego huo. Haya ukumbuke ni maelezo ambayo wakili wa serikali Bwana Jobu Mrema ndo anayatoa.
Sasa kwenye kumbukumbu za shauri hili, wakili Mpoki na Mtobesi na Kamboe walikuwa sehemu ya shauri tulilosema. Sasa kwa nini leo wanaomba jambo hili tena? Ni kama wanaitega mahakama. Jamhuri tunasema haya ni matumizi mabaya ya mahakama na yamejikita katika kuondoa haki za mshtakiwa kusikilizwa kwa wakati. Huyu ni wakili wa serikali, na hapa pia mawakili wakacheka. Wanashangaa kusikia mawakili wa serikali anasema kuhusu haki za mshtakiwa. Anaendelea Jobu Mrema ambaye ni wakili wa serikali. Pia tunaomba kuweka msisitizo shauri la John Mombeki Jumalirwa na shauri la Christopher Mtikila wa mwaka 1995. Tumerejea mashauri haya kwa maana yameongelea msingi wa judicial review bila kuwasili haya yote. Mheshimiwa hakimu anasema kwani hoja ya kwanza umemaliza na bado uko hapo kwenye hoja hiyo. Anasema bado hoja ya kwanza, na anaendelea wana Jobu Mrema. Majeshi haya yanafanya kazi kwa mujibu wa sheria na weledi mkubwa sana. Tunaomba kurejea kanuni ya prison regulation. Hivyo hakuna haki inayokuja bila wajibu. Hoja yetu ni kwamba ili uweze kupata haki yako, timiza wajibu pia. Bwana Tundu Lissu kwa mujibu wa kanuni ya 10 kipengele cha pili hizo nilizosema zimetoa utaratibu wa kuwasiliana kwa njia ya kuandika barua. Mrema anapotea kidogo, anasema network ilicheza. Anaendelea Jobu Mrema kwa kuwa kwa mujibu wa kanuni hiyo na baada ya sisi kuwasiliana na magereza ni kuuliza kama waliwasiliana kwa njia ya barua, maana hapaswi kuwasiliana kwa njia nyingine, na hata mawakili wake hawajaonyesha kuwa waliandika barua hiyo. Kesi ikaendelea. Kwa kuhitimisha niseme, huyu ni Jobu Mrema. Kwa kuhitimisha niseme, upande wa jamhuri tunaomba mahakama itupilie mbali, na pia mawakili wa upande wa utetezi hawajasema kama waliwahi kutoa barua au kufuata utaratibu wa magereza, na pia haki na wajibu vinakwenda sambamba. Hoja ya pili na nyingine kuhusu kifungu cha 192 kwamba mahakama haiwezi kuendelea kwa njia ya mtandao, hasa ukizingatia kifungu cha 186 cha sheria hiyo. Tunaomba mahakama isizipe nguvu hoja zao kwa maana tutakavyoeleza hapa. Jobu Mrema anaendelea kueleza kuwa tunasikia kuna mtu anagonga meza huko upande wake. Anasema maelezo ya awali yatasomwa katika mahakama ya wazi akiwepo mshtakiwa. Tunaomba kueleza mahakama kwamba usikilizwaji wa shauri hili kwa njia ya mtandao inawezekana na kwamba kupitia mtandao ni mahakama ya wazi pia. Tumepitia mawasilisho haya, tumewaona wanachanganya kati ya mahakama ya wazi na mahakama kwa njia ya mtandao. Sio sahihi kwamba mtandao haitakuwa mahakama ya wazi. Hivyo mahakama ya wazi sio majengo. Na jamhuri tunakwenda mbali zaidi, upande wa Black Law Dictionary ukurasa wa 1263 inatoa tafsiri ya open court, hasa ukisoma tafsiri ya pili. Acha kwanza hiyo, mheshimiwa, kuhusiana na suala la utaratibu kuwa haiwezekani kwa nyaraka kusainiwa kwa nyaraka wakati wa mtuhumiwa hayupo. Utaratibu umeainishwa kwenye kanuni ya juu ya nyaraka inaonyesha kuwa kuwasilishwa kwa pande zote kupitia mfumo wa mahakama. Lakini pia kesi ikaendelea kwa kusema ya kwamba hoja yetu ni kwamba hizi kanuni zinaelezwa kutumika kwenye mashauri ya madai ya jinai pia. Sasa hoja yetu ni kwamba wakili Kibatala aliposema kifungu hicho kinajitosheleza na alikuwa anapotosha. Anasema wakili Kibatala alipokuwa shasema sheria hilo inajitosheleza, alikuwa anapotosha. Naomba kurejea shauri la Boniface Kuandikira Tarimo versus mahakama iliyosema sio salama kutafsiri sheria kwa kuacha sheria nyingine. Hoja ya tatu kuwa mahakama ni in function official, hii nayo inapinga shauri hili, na kwa amri zilizotolewa na mahakama kwa nyakati tofauti ni amri halali kabisa. Hakuna mahali kokote ambako mahakama imetengua au kurekebisha amri zake. John Mrema anasema mahakama hii pia ifuate uamuzi kama uliofanywa kwenye kesi ya uhaini ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kibatala anasema tunapopinga hilo, maana hiyo kesi hata haijaamriwa. Kesi ikaendelea. Kesi haikuishia hapo, maana mjadala ulikuwa ni mkali sana baina ya mawakili wa Tundu Lissu na mawakili wa upande wa serikali. Sasa nasema huyu ndugu huko online, kuna kwa sababu kesi ilikuwa inasikizwa live huko mtandaoni, kuna mtu akawa ana muda mwingine ana play nyimbo za chama cha demokrasia na maendeleo Chadema. Sasa hapa wakili anasema kuna huyu ndugu huko online amerudi tena kupiga wimbo, anaapa na ahidi mbele ya Mungu Chadema nitailinda. Watu wanatikisa vitu tu hapo. John Mrema amemaliza upande wa jamhuri. Sasa tunahamia kwenye rejoinder submission. Mpale Mpoki anaanza kwa kusema hapa, kabla ya yote pia naomba wakili Jeremia Mtobesia, Edward Heche nao pia waingie kwenye quorum. Mpale Mpoki anasema kuhusu judicial review na alternative remedy,
itajibiwa na Jebra Kambole. Mimi Mpale Mpoki nitasema kuhusu suala la open justice. Dr. Nshara atasema kuhusu suala la kanuni za magereza na Kibatala pia. Na Kibatala pia atakuja kusema. Sasa na mwisho Mtobesha atasema kuhusu jurisdiction ya mahakama hii kwenye community proceeding. Jebra Kambole anaanza na watu wa mtandaoni. Wanawashauri waongee Kiswahili. Jebra anaongea Kiswahili. Anasema kuhusu maombi haya kufanywa kwa judicial review, mshtakiwa yupo gerezani na jambo hilo alibisha nini? Kwa vile yuko gerezani, mahakama hii ina mamlaka ya kuangalia nini kinamtokea huko gerezani. Ni wajibu wa mahakama hii. Mawakili wa utetezi, hoja yetu ni kwamba mshtakiwa hapati huduma sahihi akiwa huko gerezani. Wenzetu upande wa serikali wanasema tulipaswa kuyapeleka malalamiko yetu kwa njia ya judicial review. Hii sio sahihi kwa sababu zifuatazo. Wakati mawakili wa utetezi wanatoa submission, hakuna wakili yeyote aliyeomba judicial review hapa. Network imekatika hapa. Mheshimiwa anasema tusubiri kwanza. Umeona? Lakini pia kesi haikuishia tu hapo, maana kulikuwa na mambo mengi yanaendelea ndani ya kesi hii. Sasa Jebra Kambole akaelewa kusema sisi hatujaomba judicial review. Hatujaitaja hiyo sheria. Sio kwa sababu hatuijui kwanza. Mawakili wa utetezi, hiyo judicial review kwa msingi wetu, hizo ndio kesi zetu. Huko ndio tulikobobea. Kwa hiyo tunafahamu haya mambo vizuri. Wao kutushauri hilo ni kujielekeza vibaya kabisa. Mshtakiwa yuko magereza, kwa hiyo welfare zake zinapaswa kulindwa na mahakama hii na sio kwenda kwenye judicial review. Sisi upande wa utetezi hatuamini kwamba mahakama hii haiwezi kutoa summons, kwamba kutakuwa na maafisa wa magereza wanaokiuka taratibu za sheria. Twende tukafungue kesi ya judicial review. Lakini pia mheshimiwa, tufanye sisi ni waongo na Lissu hajanyimwa hizo haki zake. Sasa wanaogopa nini kuwaleta hao maafisa wa magereza ili waje kutoa ushahidi wa uongo wetu ni upi? Kwa nini wanaogopa kuwaleta hao watu wa magereza ili waje kutuambia ukweli kuhusu nini anafanyiwa Tundu Lissu huko magereza, na je, haki zake anapatiwa? Kesi walioitoa hapa mahakamani inahusiana na haki za mbunge, na nashangaa wao wanaileta kwenye mambo ya magereza na haki za waliopo kizuizini. Labda kama wenzetu wamechanganyikiwa, lakini hiyo na hata ile ya Mombek haihusiani kabisa. Mahakama hii hatujaiomba ifanye judicial review, bali tunataka mahakama ilinde haki za mshtakiwa. Sasa hatujui uoga wa wenzetu unatoka wapi kwenye eneo hilo. Mpale Mpoki anasema kutetea haki za mshtakiwa na mtu aliyepo magereza sio kuharibu mwenendo wa kesi kwa mawakili. Kukaa kimya kuhusu haki za mteja wetu ni sawasawa na sisi mawakili kuwa hatuna maana yoyote kwake, na tungepaswa kuwepo hapa kumtetea. Lazima tuseme mambo haya. Sasa kuhusu mahakama ya wazi, tulitaja kifungu cha 186 cha CPA. Mahakama ya wazi maana yake ni free kwa public kuattend hiyo free. Maana yake sio kwamba hawalipia hela. Maana yake ni kwamba watu watahudhuria bila kusumbuliwa na polisi. Hivyo maana imetolewa kwenye Collins Dictionary. Hiyo maana inatofautisha maana ya chamber court na open court, ambayo umma unakuwa huru kushiriki. Ili kesi ifanyike kwa njia ya mtandao, lazima tuangalie interest of justice na sio interest of justice ya serikali pekee. Unaona? Hii ni kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Sasa yapo mazingira ambayo kesi inaweza kusikilizwa kwa njia ya mtandao. Kwa sababu yoyote ile msingi haijaelezwa kwa nini mahakama haijasema sababu yoyote ile hadi leo. Kwa hiyo nasisitiza kuwa takwa la kutolewa notice ya siku 7 kusikiliza kesi kwa njia ya mtandao ni haki kabisa ya msingi ya kikatiba. Sasa kutoa uamuzi wa kutoka kwenye draw na bila kuwashirikisha pande zote ni kinyume kabisa na haki za msingi za kusikilizwa kesi hii. Athari za maamuzi yote yanayofanyika bila kusikilizwa pande zote mbili ni batili kabisa. Na kwa vile mtuhumiwa pia ni mwanasheria na anajua haki zake, ndio maana hataki kushiriki kuja mahakamani kusikiliza kesi yake. Na ukisema public itasikiliza kesi hii kupitia kuingia kwenye linki, sasa wale ambao wanatumia simu za vitocho wanaingiaje? Unawanyima haki yao ya kufika kushuhudia namna kesi inavyoendeshwa. Hata tungesema wafuatilie kupitia waandishi wa habari. Hao waandishi wenyewe humu mahakamani siwaoni. Wanakataza kuingia mahakamani pale getini. Haya ni mambo ya ajabu kabisa. Wako watu wanaweza kutembea kwa miguu kutoka wanapoishi hadi hapa mahakamani. Ukisema waingie mtandaoni unawanunulia bando wewe? Na je, kama hawana simu au laptop? Haya yote maana yake ni kwamba mteja wetu hajatendewa haki. Huyu mzee Mpale Mpoki anachapa sana. Anaonekana ana hasira, angeweza kupiga hata mtu makosa. Ingekuwa mahakamani. Anaendelea kusema, tunaomba mteja wetu aruhusiwe kuja mahakamani kusikiliza kesi yake.
Huyu mwenye hofu hii kesi isikilizwe mtandaoni? Sijui ana hofu gani, na kama anataka iwe hivyo, atuite tuje tuzungumze hilo na aseme kuhusu hofu yake hiyo. Dr. Shalla anaanza hapa na amepewa nafasi na pale Mbowe. Dr. Rugumeza Shalla anasema ile toni ya Job Mrema, wakili wa serikali, ilikuwa anazungumza kama anatufokea. Sasa kwanza Job Mrema ajifunze namna ya kuzungumza. Mimi nina miaka 30 kumrazi, na miaka 30 ya uwakili. Napaswa kumfundisha mambo kama haya madogo madogo yajifunze. Amesema polisi wanafanya kazi yao kwa weledi. Nimeshangaa kuna ukiukaji mkubwa wa kanuni za magereza na sheria za nchi wa hao polisi unaowasema. Akaendelea kusema hivi, haki ya wakili lazima ilindwe na utaratibu wa wakili kupewa simu akienda magereza ili azungumzwe na mteja wao. Si tungebaki nyumbani tuwapigie simu magereza halafu watupe hiyo simu tuongee naye? Sio kwenda pale magereza halafu tunapewa simu tena. Huyo Tundu Lissu alipigwa risasi 16. Nani miongoni mwetu amewahi kupigwa hizo risasi 16? Sasa huyu mtu anapaswa kupewa uangalizi wa msingi kabisa wa huduma za kiafya na uangalizi wake. Sheria zetu zinapaswa kuheshimu na kila mtu sheria zetu zinapaswa kuheshimu na kila mtu. Sasa serikali isipoheshimu hizo sheria, maana yake hakuna haja ya kuwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila mmoja aendelee kivyake kwenye hili taifa. Naomba kumkaribisha wakili Kibatala. Sasa hapa Kibatala ndo anaingia sasa kuna yeye kumwaga nondo zake. Sasa Kibatala alipoingia anasema naomba kumkaribisha Kibatala. Anasema anaanza Kibatala sasa. Anasema mheshimiwa, kwa nini magereza tulipoanza leo hapa wametujoin na umewauliza mshtakiwa yupo wapi? Maana ya hilo zoezi ni kwamba magereza wanawajibika kwenye mahakama hii. Hivyo mambo yetu yanaelea kwenye msingi hiyo kwamba mahakama hii ina wajibu wa kulinda haki za mshtakiwa, ndio maana wapo hapo kujibu kuwa mshtakiwa amekataa kuja mahakamani. Job Mrema anasema tunastahili mawakili kunyimwa haki ya kumuona mteja wetu kama mteja hata kuwa ameandika barua, na anasema kuwa kwa mazoea alionayo ndio utaratibu. Sasa sisi hatujui ana mazoea gani na magereza, lakini hoja ni kwamba wanakiri kuwa mimi waliniruhusu nionane na mteja. Sasa swali ni kwamba waliniruhusu kwa sababu ya barua gani iliyokuwepo? Mbona waliniruhusu bila barua kama hoja ya barua ni ya maana? Sasa nianze hoja ya faction official ambayo wenzetu pia wamejaribu kuisemea. Hapa anayeongea ni wakili Peter Kibatala. Katika mwendelezo huu kulikuwepo na amri ya mahakama na pia kuna mabadiliko ya amri hiyo. Mahakama ihairishwa na kusema tukutane tarehe fulani. Hiyo ni amri tayari. Sasa amri ilitakiwa kuwa halali na kutekelezwa na sio kubadilika juu kwa juu bila pande zote kufahamu nini kinaendelea. Sheria imetumia maneno open court. Hilo neno open sio nyimbo ya Zuchu. Ni mahakama ya wazi. Na kama ingekuwa haina maana kila mtu kuifikia, basi neno open lisingekuwepo, ingekuwa ni court pekee. Huyu kumbuke ni wakili Peter Kibatala anaendelea kushusha nondo zake. Baada ya ile oda ya amri kutolewa, maana yake ilipaswa kukutana kama tulivyokutana siku ya Tundu Lissu anasomewa mashtaka. Wenzetu wanasema hakuna kilichobadilika. Sasa mimi namuuliza, kama hakuna kilichobadilika, kwa nini tuko hapa na hayo mavideo na makamera na wao tunawaangalia kwenye ma-TV yao hayo? Sasa swali la msingi ni kwamba ilikuwa sahihi mahakama kuamua yenyewe kuwa tusikilize kesi kwa mtindo huu? Jibu ni kwamba mahakama ilikosea kuamua bila kushirikisha pande zote na haina wajibu wa kurekebisha ikiona iliteleza. Itakuwa imelinda sana heshima. Kuhusu hoja ya ahirisho, ngoja nimkumbushe kuhusu kifungu cha 225 alichotaja yeye kwamba mshtakiwa akipewa dhamana atatakiwa kufika kwa muda na mahali. Maana yake ni kwamba mtuhumiwa akipewa dhamana atapaswa kufika mahali husika na tarehe husika aliyoambiwa. Haya, tuseme asingekuwepo gereza la Ukonga. Je, angekuwa nyumbani kwake Tegeta, angesema siji mahakamani msikilize kwa mtandao, je, mngekubali? Hoja ahirisho la siku 30 na kifungu alichotaja kwanza, kifungu hicho kinasema ahirisho lisizidi siku 30. Sasa yeye anataka kutumia kifungu hicho ambacho msingi wake ni katazo. Na sheria iko wazi kwa mtu aliyeko magereza ahirisho halipaswi kuzidi siku 14. Na anaposema twende tukaongee na mteja wetu, mtupatie hiyo siku 30. Nayo pia ni kama kwa changanyikiwa tu. Sisi tunasema magereza wanatuzuia kumuona. Wewe unasema tukaongee na mteja.
tunaongea naye kwa staili gani kuhusu hoja ya notice ya siku 7. Kwa hiyo haijatolewa. Wao wanasema kuwa ukiahirisha kutakuwa na tutakuwa tumepata hizo siku 7 za notice. Nafikiri nalo ni kujielekeza vibaya kabisa. Tumeshaweka pingamizi. Ndio anasema sasa hivi kuwa notice tuchukulie ndio imetolewa kwa mtindo huo. Baada ya ile amri kutolewa, maana yake tulipaswa kukutana kama tulivyokutana na Tundu Lissu siku anasomewa mashtaka. Wenzetu wanasema hakuna kilichobadilika. Sasa mimi namuuliza, kama hakuna kilichobadilika, kwa nini tuko hapa? Haya mavideo na makamera ya nini? Mbona huyu anayeongea hapa ni Mheshimiwa Peter Kibatala, na sasa Kibatala anaendelea kusema amesahau kujibu hoja kuhusu baada ya kufanya PH mshtakiwa anapaswa kusaini. Sasa je, atasaini vipi wakati hayuko mahakamani? Au askari magereza atapanda bodaboda kwenda kusaini alafu arudi hapa? Anaingilia Mrema, anasema Kibatala, umesema hatujajibu, ila sisi tumejibu hizo hoja zake. Mheshimiwa anamwambia hilo pingamizi lako halina msingi kote, tutaangalia kwenye muendelezo tulionao hapa. Ni wasilisho letu kuwa kitu pekee kwa leo kinapaswa kupuuzwa ni hoja za Job Mrema, wakili wa serikali, kwa sababu hoja zetu ni za msingi. Na mahakama inapaswa kuilinda na kulinda hadhi yake, na mahakama iwe na uwivu huo. Mrema anasema Kibatala anaitisha mahakama kwenye maneno yake, kwa hiyo yasiwe kwenye mwenendo wa kesi. Kibatala amemjibu kuwa Mrema hayamuhusu kabisa, na lingekuwa ni kosa mahakama ingesema sio yeye. Kwa kifupi, Kibatala anasema Mrema aache kiherehere. Sasa akaingia wakili Mtobesi kuhusu jurisdiction ya mahakama kuendelea kwa kisingizio cha mtandao, akasema kwamba proceedings za mahakama ni mali ya mahakama. Ukisema nyaraka itumwe na ikasainiwa huko mitaani, sasa hiyo ni kinyume kabisa na misingi ya kisheria. Ona, hii ni kesi inayomkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwenye kesi yake ya uchochezi ambayo inamkabili. Sasa Mtobesi akaendelea kwa kumalizia, mahakama inaona wajibu wake kulinda haki na mshtakiwa hadi siku anahukumiwa na kesi yake kumalizika. Malalamiko yoyote tunayoleta hayaelei hewani, kwa sababu hili ndio eneo la msingi kuleta hoja hizo kuhusu haki za Tundu Lissu akiwa huko magereza. Na mimi naomba kurudia, judicial review tunazifahamu vizuri, kwa hiyo haiwezi kuondoa mamlaka ya hii mahakama. Mtobesi anamalizia Dr. Shara, kiongozi wa jopo, amechukua nafasi baada ya Mpale Mpoki kutoka kidogo. Anaomba kuwa mahakama izingatie maombi ya upande wa utetezi. Muda huu hakimu anaandika hapa, tusubiri kama atasoma uamuzi mdogo leo au atatoa tarehe ya kusoma uamuzi huo. Hakimu anasema kwamba mara baada ya kusikiliza hoja za pande zote na kwa vile mapingamizi yamekuwa marefu, mimi napaswa kupata muda tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2025 majira ya saa 4 asubuhi nitasoma uamuzi huo mdogo hapa. Huu ni mwisho wa hii kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa siku ya leo. Nikusihi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, usikae mbali na kurasa hizo za mtandao ya kijamii, uwe kwanza kupata taarifa hizi na zingine nyingi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare taarifa hizi ziwafikie na wengine wengi. Chao, kwa heri kwa sasa.